Niko fiti bana. Aizi, haukaangi hivyo bwana. Shida iko wapi? Niko sawa kaka. Nielezee mimi ni kakako. Nini shida iko wapi mtu wangu? Siku zile zingine unakuanga na morali, unakuanga hapo umechangamka hivi hivi. Nielezee bwana, ukikataa kunielezea utaelezea nani? Hebu nielezee shida iko wapi? Kamwana, unaongea na wewe. Acha kuninyamazia bwana. Shida ziko wapi? Hiyo story ni ngumu bana. Nielezee ni shida gani? Hiyo risto? Nielezee. Ngumu kaka. Na sasa ukikataa kunielezea, utaenda kuadilia nani? Hadi najihurumia. Bona? Why? Bona najihurumia? Acha tu. Bona? Nielezee, stress haiwezi maliza bila kukuelezea mtu. Utanisaidia? Nitakusaidia, nataka nikusaidia aje. Kaa ni hera, pesa niko nazo. Mimi niko na pesa. Sina shida na pesa. Sawa, shida iko wapi? Iko hivi? Nikitoka job. Huko, Kuna mahali unapitianga bana. Kwa mzungu fulani. Kuna watoi. Kuna kamlembo hapo kanakuanga kasupu. Kakadem. Sali nimepatana naye. Tukabonga. Nilikuwa napiga na science hivi hivi. Oh, kujikatia na Kiswahili ndio shida ama. Anzi mimi sijui Kizungu. Sikiza. Neno tu najua Kizungu. Ni moja. I love you. Hiyo tu. Na yani gori bwana. Hizo zingine hujui kutamka. Sijui Kizungu. Hiyo ni sibu bwana. Iko hivi. Mimi nikaongea na sign tukasumbuana. Sasa mzee mwingine akatoka huko. Akakuja akanisaidia kiasi yes, na ananiambia nani. Huyu demu akiongea na Kizungu. Na yana anaongea na Kiswahili unanishika. Unanishikanisha. Sasa akaniongea alafu baadaye mzee akaniambia. Hiyo demu amesema hivi. Imwandikie Leta Kizungu. Na mimi sijui Kizungu. Sasa hiyo kitu bana imenishika. Hiyo ni sibu bwana. Hapa si hapa ni kijani. Ndio. Kuna bairu. Bairu hizi kosa, na itakosa. Na kitabu. Hizo utaandika ama ni unaanza kazi ya bure? Leta nikuandikie. Leta tuandike hiyo nini? Hiyo leta upeleke kesho. Haiwezi andikwa. Hii haiwezi andikwa. Acha na hiyo. Haiwezi andikwa. Hii ni nani? Kitabu ni hii bwana. Atakuandike hapo? Hapa, unataka nikuandikie hapa? Bana, usiandike vitu baya so. Kwa tunaandika barua. Barua ya kuhusu mapenzi. Unaanzia topic inakuwa I love you. Sigali kuambia hiyo. Hii najua. Aya, hizo zingine ni mita jaza. Nasikiza. Nakushika kaka bana. Hizo zingine ndiye nakuelezea. Kesho upeleke barua ikiwa sawa. Sasa itakuwa hivi. Hii inamaanisha I love you because you are foolishness. Sasa ati umesema aje? Hii inamaanisha nakupenda kwa sababu wewe ni mzuri, kijana mtakatifu, a good man. Yaani kijana mzuri. Yeah, ama mimi. Yaani wewe ni kijana mzuri. Hii ni barua amekwambia mwandikie. Upgrade. Sasa utaenda kumwambia I love you because you are foolishness. Yaani yeye ni mzuri, ni mtamu. Unaelewa? Kasonge umwambie I reached you on the road when I walked going home. Yaani kapatana na yeye
kwa jia akani akakua akakupendeza umwambie tena I love you like murderers. Sayo ndio nini? Umwambie na kupenda moyo wangu wote kaka. Haya. Hiyo demo atadhirika sikio pua. Kimwambie hivi. Sa atanikubali. Haya hawezi kukubali. Lazima kwanza uingize maneno zingine kali kali. Umwambie, you look better. Yaani wewe ni mzuri, ni mtamu, ni mrembo mzuri. Hivyo hivyo. Sasa ukimwambia hivyo, alafu ya mwisho mwambie nakupenda. I love you so much like potatoes. Nakupenda sana kama. Sasa hiyo umeita, hiyo umeita posas ni nini? Posas. Hiyo ni hiyo pata, hiyo ni kaneno kengine katamu kaboyo. Sasa ukimwambia unampenda kama pilipili, maharangu. Githeri atakukubatia kwa hey, good man, umeniandikia barua mzuri, wewe ni wako kabisa. Sasa mrembo akiwa wako. Ai, kweli. Sasa usiuandike ni mpelekee. Si hii barua ni nimekujazia, nimebakisha kidogo. Haikuangi refu sana, barua ya mapenzi. Haikuangi refu sana. Si nitakuandikia hapa ya mwisho. I love you. Alikuambia jina? Nilisahau. Ngumu, nilisahau kaka bana. Sasa tutamuita aje? Tumuite Fed. Juni mzungu. Bado mtafikia. Muite mzungu. Mzungu. Sasa acha niandike mzungu. Hivyo? Mzungu zani nimekuandikia barua hii ndio utampelekea ama nikukatie vizuri? Achana, nitakata asubuhi, mimi najua kukata. Shida ni kuandika. Sasa hii atakukubali. Fiti kaka. Hii atakubali. Hiyo lazima. Hiyo kimwelezea venye hiyo akisoma hivyo venye nimekuandikia. Demo atakuwa wako, mtu wako. Usio sasa hizo stress ziishe. Kani hizo. Fungi kwa kaka. Kaka fiti. Acha kitabu na yakafiti. Iweka kesho mpeleke hiyo leta. Huyu ni wangu. Huyo ni wa lazima. Lazima apio wako. Iko fiti kaka. Sawa. Acha niweke fiti kitabu. Sawa, bu.